Valentine karesherekea na mpenzi wako. Maua nauza, maua, maua nauza. Nauza maua mimi. Mimi nauza maua uende ununue maua surprise mpenzi wako. Maua nauza aje? Nauza maua 50. 50 peke yake? Uende usurprise mpenzi wako na maua nauza 50 bei. Unajua mimi ni mmerua maua. Unajua hii si ile maua inaitangwa huko maua tunaendaga na gari. Hii ni maua ni yangu nauza ya mapenzi. Ya mapenzi. Unanunua unapelekea mpenzi wako unamsurprise. At least asisikie akiwa ronere. Tuko February. Tuko musimu wa nini, si wa Christmas, wa Valentine. Valentine. Na maua ni 50. Okay. Unanunua uende surprise mpenzi wako, tuselekee mapenzi pamoja. Hata hii jacket ni ya mpenzi wangu. Ni yake, msurprise kwenye utaweza. Alafu sasa nikuulize. Sikuja kutoroka baadaye. Umesema ni 50? Maua ni 50 bei. Usiangalie wallet yangu venye imeisha, nikutafuta pesa. Ni 50 bei maua, lazima pesa itafutwe. Leo mbibe wangu watafurahi. Ayaya, nampelekea maua ya Valentine. Nakwambia leo ni Valentine. Oya, hata ni wewe? Ni mimi waya bwana, niaje long time no see bwana. Niaje bwana. Sikizi bwana, unapenda nini waya? Mtu wangu nakwambia ni Valentine. Niaje umeamua ni rendi rendi rendi. Hii jacket ni ya mbibe wangu. Mbibe wako. Na hii kioa, hii maua, hata kama ni huko maua huko chini. Nampelekea bibi wangu bwana hii flower. Bibi gani bwana na vile niliachia bwana mambebe ni wengi. Niko na bibi wengi lakini mabibi kunure mwanyuka kwa nyumba. Ule wa huko nyumbani. Sasa unampelekea maua? Nampelekea maua. Sasa leo ni lini bwana? Unampelekea maua bwana lini bwana? Unajua bwana Valentine ishafika. Valentine. Kama una mbebe waje usinichome. Kuna kitu kama Valentine waya. Valentine niko. Valentine ni nini? Mapenzi. Mapenzi hapo unajua ni hata tunajua haya. Mapenzi waya. Acha hizo bana. Mapenzi huyo anakudanganya bana waya. Sasa umemwacha wapi waya? Kwa nyumba. Kwa nyumba gani? Yangu. Waya huyo walai waya. Kama zinivile hata zijui ni mbebe gani waya. Walai waya maua gani? Huu anakucheza bure waya. Ananicheza waya. Ana mapenzi hakuna mapenzi waya. Walai. Mapenzi walai hata bahati mwenyewe sahi yako na Diana. Niko na mbati lakini niko na mbibi. Lakini yani waya ananicheza. Waya hakuna mapenzi bana tupo huko waya. Hata heri niambie tu ingia hapa waya hata utoweka mkuota waya mapenzi gani? Akina nimeuzua pale nyuma. Waya sikuzi hata naona umekuwa mkiaji waya mapenzi gani hata unaaminia mapenzi waya? Yani waya yani. Wacha waya hii bana tuache ukikuta ni kwanza mali. Yani vile nisiokote. Mapenzi gani waya? Hakuna mapenzi. Waya umechezwa waya. Mumiru, ito Mumiru. Bora tu uchunge usinikate waya, lakini nimekwambia ukweli waya. Yani Mumiru, mapenzi ya tupe. Hakuna mapenzi waya. Ni sawa waya. Ule mliachana mbebe wako? Mbebe gani? Mimi mbebe ni wengi waya, bibi mzetu waya. Teka tuko nyumba tu nitakumbukanga. Waya, tutaonana siku ingine unitafute waya. Ni sawa waya.